Karibu tena mtazamaji, kwa sasa imetimia saa 5 na dakika 33 saa za Afrika ya Mashariki. Sasa tunaingia kwenye sehemu ya pili, na kama nilivyokuambia kwenye utangulizi, masuala leo ni kuhusu kupanga uzazi, mbinu tofauti ambazo zinatumika. Tuko wapi kama taifa? Tunafanya vizuri, tuko katika kiwango cha wastani, ama bado tumesalia nyuma? Na pia kuna uhaba wa aina tofauti za mbinu ambazo zinatumika kupanga uzazi. Ni kutokana na kukatizwa kwa ufadhili na mataifa ya kigeni, ama tatizo liko wapi? Bado kuna baadhi ya maeneo ama jamii ambazo zina kasumba ya kutopanga uzazi. Ni nini ambacho kinachangia? Kuna maelezo ya kutosha kwenye jamii, ama bado maelezo hayajafikia wananchi kule, haswa katika maeneo ya mashinani? Na sera za afya ya uzazi zinasemaje kuhusu haki ya mwanamke kupanga uzazi na kutumia mbinu tofauti? Kwa sababu daktari hapa, wakili pamoja na kijana ambaye ni anahamasisha vijana kule kwenye jamii, watakuwa wanatueleza mbinu ambazo zinapendelewa sana na ni kwa nini, na pia daktari atakuwa anatueleza ni kipi ambacho unafaa kukizingatia sana wakati unaanza safari ya kupanga uzazi. Unaanza mapema kuwazia, unaanza moja kwa moja, ama unaenda kupata ushauri kutoka kwa mhudumu wa afya ama kwa daktari? Karibuni sana. Ninaye wakili Mary Kimemia ambaye anajihusisha na masuala ya sera, sheria kuhusu afya ya uzazi. Karibu sana wakili. Asante sana. Utakuwa unatueleza mengi kuhusiana na ni sheria zipi ambazo mnaziangazia sana, ikiwa pamoja ni sera na utekelezaji wa sera zilizopo. Unaelekea kwa njia inayostahili, ama bado kuna wale ambao wanasalia nyuma na kulegea katika utekelezaji? Na pia tunaye daktari Maina Ngoigwa, tulikuwa naye wiki iliyopita na pia amerejea. Ni mjuzi na mtaalamu wa afya ya uzazi. Karibu sana daktari. Asante sana. Na pia tunaye Valerie Loloju, ni kijana ambaye anajitolea kuhamasisha vijana wenzake kuhusu afya ya uzazi na hususan kupanga uzazi. Karibuni sana. Tumwelimisha mwananchi, mwanamke pamoja na jinsia ya kiume, kwa sababu nina uhakika jinsia zote zifahamu kuhusu swala la afya ya uzazi pamoja na kupanga uzazi. Tutaanzia na wewe daktari. Naam. Kupanga uzazi ni kufanyaje? Na ni nani anayefaa kupanga uzazi? Tuanzie hapo, kwa sababu labda hata kuna mmoja ambaye husikia kupanga uzazi lakini hajui kupanga uzazi ni kufanya nini. Naam, asante sana Agnes kwa kunialika ili tuweze kujadili mambo ya mbinu na mambo ya kupanga uzazi. Kwanza kabisa wacha niseme kupanga uzazi ni jina kubwa sana, lakini linaashiria mambo kadha wa kadha. Jambo moja, na labda ndio niweze kuanza vizuri na kidogo utaniruhusu nitumie lugha ya kimombo. Kuna ile inaitwa contraception na family planning. Ndio mtazamaji aweze kuelewa, kuwa anafahamu. Mambo ya family planning ni safari nzima ya kuamua baina ya mama na hata mume ni wakati mgani wataweza kupata watoto, ni watoto wangapi watakaoweza kuwapata, watawezaje kupata mpangilio upi kupata hawa watoto, kama ni baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Kwa hivyo mambo ya family planning inahusu ama inajumuisha haya mambo yote ya kuamua pamoja na sasa mbinu ambayo mama na baba, ama tuseme watu wawili ambao ni couple wanaamua tutatumia mbinu hii, na hiyo mbinu hasa ndio inaitwa contraception. Kwa hivyo mambo haya ni vile Waswahili wanasema kucha moja haiwezi ikavunja chawa. Ni kweli. Kwa hivyo ni lazima mama na baba ama watu ambao wako katika ndoa waweze kuamua kwa pamoja, kwa sababu kikawaida huwa tunafikiria ama tunaona ni kama jambo la kupanga uzazi ni kama jambo la kina mama, ilhali tunajua hilo si ukweli kabisa. Kwa sababu mama hawezi akashika mimba akiwa peke yake, lazima kuwe na ile mbegu za wanaume. Kwa hivyo ni jambo la kushirikiana baina ya mama na baba. Lakini hata muhimu zaidi, nafikiri ni jambo la kijamii, kwa sababu rais aliyefariki Mwai Kibaki wakati alikuwa waziri wa fedha, alikuwa amesema ya kwamba jambo moja la kuweza kuzingatia uchumi wetu miaka ya hapo mbeleni ni kuangalia mambo ya kupanga uzazi. Na ni kwa sababu tusipopanga uzazi
kama wazazi ama kama watu ambao wanalea watoto hatutaweza kumudu hata uchumi zetu za nyumbani, na vile vile kama nyumbani hatuwezi mudu uchumi, basi hata katika nchi hatutaweza kujimudu kimaisha, kielimu, kikazi. Kwa hivyo jambo la kupanga uzazi ni mambo ya watu wanaoana kwa ndoa, lakini hasa hata jamii na nchi na pia wale wanaitwa development partners ndio tuweze kuweza kupata that goal ya development pia. Kwa sababu hayo ni mashirika ya kigeni ambayo sana sana yanatoa ufadhili, iwe ni sera pamoja na kubuni mikakati tofauti ambayo itasaidia katika swala nzima. Kabla sijamhusisha wakili pamoja na Valerie, ni nani anayefaa sasa hapo kupanga? Umetueleza vizuri kwenye utangulizi. Kupanga ni kufanya nini na mbinu ambazo zinatumika na ni nani anahusika. Hapa ukatutajia jinsia zote mbili, mume na mke, watu ambao wako kwenye mahusiano, wako kwenye ndoa. Ni nani sasa anafaa kupanga uzazi? Swali nzuri hilo, na sana sana kwa kliniki zetu tunapata hili shida, kwa sababu unapata kina mama ndio wanakuja kupata ama kujadiliana na daktari mambo ya kupanga uzazi, lakini kikabisa tukifikiria hilo jambo ni jukumu la mume na mke. Kwa sababu gani? Mbinu za kupanga uzazi zipo za akina mama na pia zipo za akina baba, na tutaweza kujadiliana. Kwa hivyo si jukumu la kina mama peke yao. Naam. Asante. Sasa hapo sijui ni mwanzie na Valerie ama wakili. Wacha tumchukue Valerie kwanza, kwa sababu wakili, lile swali ambalo ningetaka pia utueleza, kuna hoja ambayo ametoa nzuri. Wengi wanaofika kwenye vituo vya kliniki ni wanawake, lakini kwenye utangulizi alikuwa ameashiria kwamba ni jinsia zote mbili, mume na mke. Munafaa kuhusika kwenye swala hilo lote, lakini sera zinasemaje? Iwapo nimefika nikuwa peke yangu, sheria za taifa zimemruhusu anipatie hiyo mbinu bila kumshirikisha mume wangu. Haya Valerie, hilo utajibu hapa baadaye. Valerie, wakati sasa unajihusisha katika swala la kuhamasisha vijana, unawalenga akina nani haswa? Nataka kusema kwanza, tunajua sisi wote vijana ni kila mtu aliye chini ya umri ya 35. Lakini kwenye hii kazi ya 18 hadi 35. 14 mpaka 35. Lakini kwa hii kwa hawa watu ambao tunawalenga tumeigawanisha mara mbili. Najua umesema 18 mpaka 35. Kinataka uniruhusu niseme tunalenga kundi moja ni walio 15 mpaka 19. Tunao walio 20 mpaka 24. 15, tuende pole pole. 15 kwa sababu ni hali halisi ilivyo. Mambo kwa ground. 15 hadi 19. Alafu kuna 20 mpaka 24. Alafu kuna 24 mpaka 35. Kundi tofauti na ama shirika tofauti zina programu ambazo zinalenga kundi hizi tofauti kwa tofauti, kwa sababu the need rather your need ambayo hizi kundi tofauti ziko nazo lazima zitengenezewe programu zenye zinalenga mashida ambayo walio nayo. So kama mimi kwa mfano nafanya kazi na vijana walio kati ya umri 20 mpaka 24. Unapata hawa ni vijana ambao wameanza university, hawa ni vijana ambao wengine wao wameanza sasa kupanga familia, wengine wao wameolewa, mahusiano, wengine wameolewa katika hii kundi. So hiyo ndo kundi ambayo mimi nafanya kazi nayo. Kidogo tu, kwa sababu katika kutoa hamasisho kwenye hilo kundi ambalo unaliwakilisha vizuri, vijana walio na umri wa miaka 20 hadi 24, utakuwa pia unatueleza ni mambo yapi haswa ambayo mnataja hoja baada ya hoja. Kuna hili kundi miaka 15 hadi 19. Wanafunzi wengi wao wako katika shule ya sekondari. Ama pia wako katika JSS. Ni kipi ambacho kinazingatiwa sana kwa ikizingatiwa ni wadogo kiumri na bado wako katika shule na hata hawafai kuwa kwenye mahusiano, lakini hali halisi ilivyo kama jinsi unavyoeleza bado wanahusishwa kwenye masuala ya kupanga uzazi? Ni kipi hasa ambapo kinazingatiwa?
Nataka kwanza kuanza kwa kusema na wakili atakubaliana na mimi. Sheria kwa kweli haikubali, hatuna sheria yenye inasema kwa kweli vijana walio kati ya umri 15 hadi 18 wanaruhusiwa kupata huduma za kupanga uzazi. Lakini vile tunajua mambo kama mimba ambazo hazijapangwa, tukiangalia umri, mimba za mapema, tukiangalia umri wa 15 hadi 18, takwimu za Kenya zinaonyesha kuwa hizi mimba ambazo hazijapangwa ziko juu sana. Kuna kaunti ambazo ziko na mpaka mimba hazijapangwa takwimu inafika 50. Inamaanisha kwamba kuna shida na hatuwezi kama jamii kufunga macho kwa hiyo shida. Naweza sema kama venye sheria haikubali, kuna programu ambazo zinalenga hiyo umri haswa, na utapata hizi programu mingi wanafanya mambo specifically kuhusu kupeana taarifa ya abstinence sana. Na unaona tuko na kondomu pia ambazo ni taarifa pia ambayo inapitishwa kwa hawa hii umri. Lakini pia kuna hii sera ambayo inasema kuwa wasichana ambao wamepata mimba za mapema below 18 years old wanakubaliwa kupata contraceptive, yani mpango wa uzazi. Kupanga uzazi. Yes. Na hapo daktari pia atakuwa anatueleza iwapo binti amefika kwako, mtadhibitisha vipi kwanza amefika huo umri wa kuruhusiwa hata kisheria? Daktari, wakili atakuwa pia anatueleza mengi sheria inasemaje. Sasa mwanzo kabisa kuna hiyo hoja ambayo wote wawili wametoa hoja ambazo zinahusiana na masuala ya sheria, na ningetaka mtachangia, hata pia daktari utachangia kwa sababu pia una ujuzi wa aina yake. Wakati sasa itakuwaje sasa yule mtoto wa kike amefika ni umri mdogo, lakini anajihusisha kwenye mahusiano, ama labda mzazi ama mlezi anashuku huenda mienendo yake haiendi vizuri? Kuna hatia, masheria inasemaje kuhusiana na huyo ambaye yuko katika hili kundi miaka 15 hadi 18? Kwanza asante sana kwa kunialika, na nitaanza tu hapo. Nilikuwa namsikiliza Valerie akizungumzia hapo, na ningependa tu clarify ama kukosoa hilo misconception ya kwamba hiyo umri wa 15 mpaka 19 waruhusiwi. Tunayo polisia ambayo imetengenezwa na Ministry of Health ambayo inaitwa Adolescent and Youth Sexual and Reproductive Health Policy. Na hiyo polisia haswa inazingatia hiyo umri ya 15 mpaka 24. So ina classify 15 mpaka 19. Hao ndio ambao tuna refer to kama adolescents. Hao ndio wako na hiyo umri ya 15 to 19. Na wengi wako sekondari. Already wako shuleni. Na hiyo policy inaeleza kwa kinagaubaga kwamba hawa watoto wa hiyo umri wa 15 hadi 19 wako na hiyo haki ya kupata information na pia kupata hizo services. Kwa hivyo hakuna hatia katika sheria ya kwamba vijana wa hiyo umri 15 mpaka 19 hawaruhusiwi kupata hizo services. In fact, Ministry of Health, kwa sababu ya yale statistics ambayo tunaona haswa katika umri huu, ilienda mbele na ikadevelop hii policy ili iweze kuzingatia na kureduce hizo instances za mimba ambazo zijapangiwa. Kwa hivyo tuanze na kukosoa hiyo. Kwa hivyo mtoto wa kike aliye na umri wa miaka 15 hadi 19 ndio kisheria ana haki ya kupanga uzazi. Ndio. Ya kupata ile contraception. Na nilifurahi pale ambapo daktari alitofautisha kwamba kuna kupanga uzazi lakini pia kuna hiyo contraception. Kuna aina utatumia. Ndio. So tunayo hiyo wanaruhusiwa katika sheria na katika polisia. Ndio. Sasa kuna hali halisi
Kuna sheria Kuna sheria na practice. na kuna hali halisi. Hali halisi ikoje daktari? Asanti, acha kwanza kidogo nirudi hapo kwa wakili. Kwa sababu na ni vizuri sana kutangamana madaktari na mawakili kwa sababu hao ndio madaktari wanatumia ile sheria ambayo mawakili kabisa. Manake wajua sheria iko na mambo inaitwa, tuseme kuna zile, na wakili atatuambia, kuna ile mambo ya katiba ndio, zile articles za katiba. Kuna pia bill, sijui hizo zinaingiana vipi kikatiba, na pia kuna kitu inaitwa penal code. Kwa mfano kuna bill, sijui bill kwa Kiswahili nini, lakini kuna mswada fulani ndio unawasilishwa kule bungeni, unajadiliwa na sasa ndio unaopitishwa, rais akitia saini ndio sasa unakuwa sheria. Haswa, asante. Sasa kuna mswada fulani wa mwaka wa 2019 2019 inaitwa Reproductive Health Bill. Huu mswada ni mswada ambao uko na mambo mengi ambayo sisi kama madaktari tumekuwa tukijaribu wajua kuweza huu mswada uweze kupitishwa, ndivyo uweze kufungulia watu wengi pia na wale walisema adolescent ama tuseme teenagers, kufunguliwa mbinu za ama njia za kupanga uzazi, huo mlango. Kwa sababu unapata labda kuna policy iko kwa ministry, lakini unajua ile policy lazima kukuwe na mambo mengine ya kuifanya ikuwe operational. Unapata ya kwamba kwa sababu katika Kenya na ni tofauti na nchi zingine, kuna ule umri wa kuhitimu ili msichana mdogo ama vijana waweze yani umri wa kuhitimu ndio uweze kuweka ile inaitwa consent, yani kukubalishwa kwa mambo kadhaa ya afya. Kwa mfano msichana labda wa miaka 15 akija kuniona mimi, tuongee mambo kuongea, tunaweza kuongea mambo ya uzazi, mambo ya reproductive issues. Lakini unapata ya kwamba kama hakufika umri wa kuhitimu ile 18, kwa sababu hiyo ndio sheria, kuna mambo fulani siwezi nikampa kwa sababu nayo sheria itapitia mlango wa nyuma inipate. Unaona? Haya, kabla hujashikwa na hiyo sheria ambayo ukikiuka hiyo sheria, kwa sababu kuna adhabu ambayo pia utapata wewe kama daktari, labda hata ni leseni yako kuweza kufutiliwa mbali, pamoja na masuala mengine, kwa sababu ukizingatia kwamba bado huyu ni mtoto na sheria inamkinga kama mtoto. Utadhibitishaje kwamba huyu sasa hajafikisha umri wa miaka 18? Kuna njia tofauti za kudhibitisha. Wengine wakija wanakuambia tayari miaka yao, na unajua ukija katika hospitali sio kuongea tu ndio inafanya kuregister pale. Lazima utakuwa na zile daftari fulani, labda tuseme kama ni ile inaitwaje ID, ile ya kudhibitisha miaka yako. Kwa hivyo kama huna kitambulisho tayari tunajua hapo kuna jambo. Ukiwa na kitambulisho tunaona tayari umefikisha miaka ya kuhitimu. Kama hauna kitambulisho lazima sasa utueleze, na unaona hiyo wakati pia sisi tunaangalia kimo. Wewe uko shule, umemaliza, uko na mzazi au la, kwa sababu wengine wanaletwa na wazazi. Lakini kikabisa kama hayo yote hayawezekani, unajua kuna mambo ya kisayansi ya kuweza kudhibiti ya kwamba mtu umefikisha umri fulani, ile ya kuangalia labda vile meno iko namna gani, mifupa iko namna gani. Lakini kwa kliniki kikawaida hatuendi katika all the way kufanya hizo mambo zote, kwa sababu mara mingi unapata mtu akija pale ako na zile karatasi fulani za kusema ako na umri fulani, anafanya kazi mahali fulani, labda ako na kitambulisho, labda pia ameletwa na mzazi ama yule guardian ambaye anamwangalia. Lakini bila hizi, kwa sababu mama mwenye tuseme miaka 30 ama miaka 40, wakati mwingi hata kama haujaona kitambulisho yake utajua huyu amefikisha umri. Na katika hilo jambo lazima niseme, na nafikiri Valerie alikuwa ameashiria ya kwamba kuna wale wasichana ni wadogo, hawajafikisha umri tuseme wa 18, lakini wako na watoto. Wale kwa kimombo wanaitwa incarcerated minors, ni kama wako kwa ndoa lakini umri haujafika, haujaruhusu. Na lazima sasa hawa uweze kuwapea usaidizi wa kupanga uzazi, kwa sababu hautaki labda amepata mtoto mmoja akiwa miaka tuseme 16, tena apate mtoto mwingine akiwa miaka 17, kwa sababu unajua masomo haitaendelea, kazi haitaweza kuendelea. Kwa hivyo tunatumia labda kitambulisho, tunaweza tumia kama mzazi umekuja naye, ama labda kama umekuja na bwana yako, ama sasa tunaweza kutumia sasa daftari zingine kuangalia. Naam.
Asante. Bado tukisalia hapo, kuna swala ambalo pia limejitokeza kwenye mazungumzo, mimba za mapema. Na kwa nini sasa huyu msichana wa miaka 15 labda hata bado hajapata hiyo mimba ya mapema, umuhimu wa kumhusisha kwenye swala nzima la kupanga uzazi ni upi? Tuanze na Valerie. Ni kipi ambacho umekishuhudia kule wakati unapozungumza na wale vijana? Na mazungumzo yanaanzia wapi? Ni nyumbani ama yanaanzia kwenyu? Mnaenda shuleni ama mnawapata wapi? Kama nilivyosema, kuna programu tofauti ambazo zinalenga vijana walio umri tofauti. Na nataka kwanza kusema mtazamo wa jamii ni kwamba watoto walio chini ya umri wa miaka 18 hawafai kuwa wanajihusisha katika tendo la ngono. Lakini tunaona takwimu inatuonyesha ya kuwa mambo yanayofanyika kwenye community ni tofauti sana. Mtoto akifika umri wa 11, 12 anaingia ile stage ya adolescent. Anaingia stage ya adolescent na tunaona kuna mambo tofauti yanayofanyika kwenye mwili yake. Inahusiana na kuna hormonal changes, unaona. Ndio tunaona vijana wanakuwa tofauti, wasichana wanaanza kuwa tofauti, wasichana wanaanza kupata damu kila mwezi. So ni important sana kuanza hizi mazungumzo kutoka kwa hiyo miaka. Ndio watoto waweze kuelewa nini inafanyika kwenye mwili zao. Tukiendelea kuna programu ambazo zinasema haya mafunzo yaanze nyumbani, yaanze kwa wazazi, kwa sababu watoto wakiwa 11, 12 bado wanaweza kusikiza wazazi. Pia tunasema kukuwe na programu kwenye shule, na najua saizi tuko na CBC na CBC wameongeza masomo, si ile masomo tulikuwa tunafanya peke yake shuleni. Na tunaona wanazingatia pia mambo ya health ya adolescent. So kuna hizo programu ambazo ziko shule, watoto wanaingia kwenye klabu, wanaanza kukua mentors. Pia unajua watu wakiwa kwa hiyo stage ya adolescent, unatafuta maarifa sana kutoka kwa marafiki. Unauliza marafiki zako, nyinyi mnafanya nini? Kuna hiyo tunaitanga peer pressure. So ni ya muhimu sana kuanza hapa, kwa sababu tunaona vijana wengi wanakosa kupata huduma za kupanga uzazi kwa sababu ya taarifa ambayo wanapata. Hawapati taarifa sahihi. Pia tuko na majengo kama makanisa. Makanisa ni majengo important sana ikikuja kwa kuelimisha vijana. Inamaanisha tuko kanisa karibu kila Sunday. Tunajua mapasta na mabishop na wako na kuna viongozi tofauti wa dini tofauti, sio ya Kikristo pekee yake. Kabisa. Na wako na ile kitu tunaita influence ya maana sana. So hayo ni baadhi ya mambo ama njia ambazo tunatumia kufikia hawa vijana, kuwapea taarifa sahihi na kuwaeleza nini ambazo zinafanyika kwenye mwili yao, ili waweze ku make decision ambayo itawasaidia mbeleni. Yes. Na sasa pia hapo kuna swali ambalo litajitokeza. Wakati labda mtoto wangu anapoanza kupewa elimu ya aina hii kule shuleni ama kule kwenye dini, ama ni Muislamu ama ni Mkristo ama ni pia wa dhehebu ya Kihindi, ninafaa kujulishwa kwanza mimi mzazi? Sijui kama kuna sera ina hiyo, wakili utakuwa unatueleza. Daktari sijui hali ikoje, hali kwa sababu tena kuna haki nijue kwanza mimi kama mzazi, ndio nikuwe pia na radhi kwamba yale mafunzo anayopewa pia nifahamu anapewa na nani, ili hapo kwa sababu Valerie amesema kuna taarifa za kupotosha kule nje, ili hata mimi mzazi nikuwe, mimi ni mzazi ama mlezi, nikuwe na uhakika kwamba taarifa anapewa na yule anayestahili na kwa njia inayofaa. Tunachukua pumziko fupi mno, baadaye sasa haya maswali yote watakuwa wanajibu baada ya pumziko fupi.